والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli, watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema. Sasa umewadia wakati wa kipindi visa vya maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمق، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. بعد كمشكور من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكرح من أماني كبنزي جاكي بنمتومي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تلزمهم زكاتك سهيم لوبيتا تكمليز سيدنا دحية ابن خليفة الكلبي رضي الله تعالى عنه وأرضاه نبروه بنمتومي محمد عليه الصلاة والسلام كوي بليكا كوا قيصر ambaye alikuwa kijulikana kwa jina la Hirqal Azim al-Rum. Tukamueleza Kaisar kwa kuwa jina kama hilo ni jina ambalo lilitumika kwa kila yule ambaye alitawala al-Rum, kama vile linavyotumika jina la An-Najashi kwa kila yule ambaye ametawala sehemu za Habasha, kama inavyotumika jina la Khaqan kwa kila aliyetawala sehemu za Turki, kama vile linavyotumika jina la Kisra kwa kila yule ambaye ametawala Fursi. Kaisar ilikuwa si jina lake, bali ni lakab na ni jina ambalo linatumika kwa kuwa ametawala Ar-Rum kama wenzake waliotawala. Jina lake haswa alikuwa akiitwa Hirqal. Aliweza kutawala sehemu kama hizo kuanzia mwaka wa 610 hijiria miladia, kuanzia mwaka wa 610 miladia mpaka mwaka wa 641 miladia. Kanisa lilikuwa likimtilia nguvu, kwa sababu toka alipoingia katika utawala aliamua kwa kukata kwa kuwa dini rasmi ambayo itakuwa ni yenye kutumika katika utawala wake ni dini ya Kimasihi. Ikawa kanisa lamtilia nguvu katika kupambana na wale wenye kuabudu moto, nao ni Mafursi, mpaka alikafika katika mapambano pamoja na mtawala wao kuweza kuwalemea Wafursi baada ya kushindwa wao mara sita mfululizo kwa muda wa miaka sita. Kila wakipambana Mafursi huwashinda Warom. Likapelekea hilo
kuhuzunika kwa masahaba na waumini, Mola subhanahu wa ta'ala akaagiza katika Qur'ani, akieleza habari hizo kukua baada ya wao kushindwa wa Rom na wao watakuja kushinda, na siku hiyo waumini watafurahi. Mwanzo wa sura Ar-Rum. Hirqal, mtawala wa Ar-Rum, tulieleza kuwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alipokuenda kumpelekea barua ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, alimpata yuko njiani ametoka sehemu kama hizo, yuenda zake katika upande wa Baitul Maqdis, akikusudia msikiti wa Al-Quds Al-Aqsa. Akakutana naye sehemu za Himswa, yuenda sehemu kama hizo kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa ushindi aliompatia. Pale pale akatoa barua ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, akampatia na akaikubali, lakini waliokuweko pembezoni mwake wakakataa. Hayo kia ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah taala tukimtizama Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, na yapi aliyobeba katika barua ya bwana mtume Muhammad. Kwa muda usio mrefu tutarudi katika maelezo hayo, usiwe mbali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alimwandikia Kaisar Malik al-Rum Hirqal barua ambayo nasi yake ikianza na bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin abdillahi wa rasuli ila Hirqal azim al-Rum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alianza kuandika barua hiyo kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chini yake baada ya bismillahir rahmanir rahim akaandika unwani ya barua hii yatoka kwa nani, na chini yake mstari wa tatu akaandika barua hii inaenda kwa nani, yatoka kwa nani, akaandika min Muhammadin abdillahi wa rasule, yatoka kwa Muhammad mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yenda kwa nani? Ila Hirqal. Yenda kwa Hirqal azim al-Rum, mkubwa, mtawala, mfalme wa al-Rum. Basi na shaka mtume alayhi salatu wa salam atudhihirishia wazi katika barua hii ni kwanza ya kuwa cheo cha mtu hakifai kudharauliwa katika Uislamu. Mahma kan atakavyokuwa, kila mmoja ni lazima apatiwe sifa yake ile ambayo yamstahili. Ilikuwa aweza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kuandika ila Hirqal ibn Hirqal, barua hii yende kwa Hirqal mtoto wa Hirqal, lakini kwa kuwa ajua kwamba Hirqal ndiye mtawala wa Ar-Rum, mtume alayhi salatu wa salam hakumnyima sifa yake hiyo, bal aliithibitisha mpaka katika barua hiyo ambayo aliandika kumpelekea bwana kama huyo. Na wakati tunaposema kwamba mtume alayhi salatu wasalam aliandika, wote kukusudia mwandishi wake aliyokuwa akimwandikia aliyaandika hayo, na huko mtume akimwambia andika maneno haya bismillahir rahmanir rahim, mwandishi andike min Muhammadir rasulillah min Muhammadin abdillahi wa rasuli, katibu wake aendelee kuandika ila Hirqal azim al-Rum salamun ala man ittaba'a al-huda, amani imshukie kila yule ambaye ni mwenye kufuata uongofu. Asifuata uongofu siku zote haishi katika amani. Asikubali anayotaka Mola subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya, asiyekubali kuyaepuka ambayo Mola subhanahu wa ta'ala ameyakataza kutoyafanya,
basi huyo siku zote hayuko katika amani. Sawa iwe ni amani hapa duniani, sawa iwe ni amani kesho akhira. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akaandika salamun ala man ittaba'a alhuda. Amma ba'du ya huno utangulizi. Bimaana baada ya bismillahi na yalifuata baada yake. Fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam. Aslim taslam. Yutika Allahu ajraka marrataini. Fa in tawallaita fa 'alayka ithmul arasiyyin. Fa in tawallaita fa 'alayka ithmul arasiyyin. Wa ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu bi anna muslimun. Maneno ya hikma ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam aliandika kama tulivyofasiri mwanzo, kisha akimwambia kwamba mimi Muhammad, fa inni hakika yangu mimi ad'uka na kulingania wewe bidiaayati al-islam, kwa ulingamanifu wa Kiislamu. Aslim taslam, salimu ibana jisalimishe kwa Mola ama ingia katika Uislamu, bimaana njoo ufuate yale anayoyataka Mola na uyepuke yale ambayo hayataki Mola. Taslam, utasalimika. Yutika Allahu ajraka marrataini, Mola subhanahu wa ta'ala atakulipa mara mbili, kwa sababu utakapoingia wewe katika Uislamu bila shaka hutoingia peke yako, pana watu ambao ni marafiki zako wa ndani, pana watu ambao wao wako tayari kufuata kile utakalolifanya, na wao pasina shaka watakufuata. Utakuwa na malipo mara mbili. Aslim taslam, yutika Allahu ajlaka marrataini, silimu utasalimika, atakupa wewe Mola malipo yako mara mbili. Fa in tawallaita, utakapokataa hayo niliyokuandikia, kwa kuwa ingia katika Uislamu utasalimika utakapoyakataa hayo. Fa alaika ithmul araisiyina, utakuwa na madhambi ya kila yule ambaye aishi katika nchi yako, ya kila yule ambaye aishi chini ya uongozi wako, ya kila yule ambaye afanya kazi katika nchi yako akiwa yuko chini ya utawala wako. Ama katika riwaya nyingine, wa alaika ithmul akkarina. Kilma cha al-araisiyina ikiwa ni jamu ni wingi wa kilma cha araisi. Wal arais ni al-akkar, na al-akkar ni al-fallah, wal hurath wale wa kulima na wenye kuvuna. Utakuwa madhambi ya hao wote umebeba wewe. Fa in tawallaita, utakapokataa, fa alaika ithmul araisiyina, utakuwa na madhambi ya wakulima wote na wavunaji wote. Baada ya maneno hayo, Mtume alayhi salatu wasalam akamwandikia na aya iliyoko katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akisema, ya ahlal kitabi. Mtume alayhi salatu wasalam akatia wao kama kiunganishi cha maneno yaliyopita na aya hiyo. Wao hiyo sio kuwa iko katika aya. Fa in tawallaita fa alayka ithmul araisiyina wa ya ahlal kitabi. Na enyi ahlal kitab. Lakini aya yenyewe haswa yaanza ya ahlal kitabi. Na ndio hata katika uandishi, katika barua hiyo iliandikwa wao ikiwa iko nje
ya mabano mawili iliyobanwa aya. Enyi ahlul kitabi, ta'alu njoni ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, tushirikiane katika kilima neno ambalo liko sawa kati yetu sisi na nyinyi. Ila kalimatin sawa'in bainana, kati yetu sisi wa bainakum, na nyinyi. Kilima chenyewe ambacho nyinyi muamrishwa muamini hivyo, na sisi kama Waislamu tumeamrishwa tuamini hivyo, ni alla na'budha illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Mola peke yake. Wala nushirika bihi shay'a, wala tusimshirikishe na chochote. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, wala wasiwafanye baadhi yetu kuwafanya baadhi ndio walezi asiyekuwa Mungu, tukawafanya wengine ndio miungu yafaa kuabudiwa katika ardhi hii, wao ndio mababa kwa asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa in tawallaw, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimalizia aya hiyo akisema, fa in tawallaw, watakapokata, faqulu, basi semeni, bi anna, hakika yetu sisi muslimun, sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Mola. Barua ulama wa tarikh watuambia kwamba Mtume alayhi salatu wa salam aliweka muhuri wake, muhuri unaojulikana ukiwa na mistari mitatu. Mstari wa chini akiandika jina lake Mtume Muhammad, mstari wa kati akiandika Rasul, mstari wa tatu akiandika Allah, mstari wa chini akiandika Muhammad, mstari wa kati ambao ndio wa pili akiandika Rasul, mstari wa juu akiandika Allah, bimaana Muhammadun Rasulullah. Kono ndio muhuri na shikili yake ulokuwa wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam. Chini Muhammad, kati Rasul, juu Allah, Muhammadun Rasulullah. Barua kama hiyo Mtume alayhi salatu wa salam baada ya kuiandika na baada ya kutiwa khatam muhuri kama hono, alikabidhiwa Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu arda, aipeleke kwa Hirqal Azim al-Rum ambaye akijulikana kwa Kaisara kama mtawala wa al-Rum. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu arda akatoka na barua ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam mpaka kuifikisha kwa Kaisar. Nisikiliza, kwa leo tukome hapa, tuone sehemu itakayofuata. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alifika vipi na kuna mapokezi gani ambayo tuelezewa katika tarikh zinazoambatana kuhusu habari kama hiyo. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والعفو منكم وأسعد الله أوقاتكم وإلى اللقاء. Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.